Pidi mwanangu, nimekuita hapa unisikilize na unielewe. Nilijua kabisa kwamba wewe unampenda sana Salama, lakini tatizo sio Salama, tatizo liko kwa wazazi wake. Na hivyo wewe haina budi kukaa na kufikiria kwamba kupata mwanamke mwingine na kuendelea kukaa na Salama utapata matatizo, kwa sababu wazazi wake hawakupendi. Baba, shida wala sio kumwacha Salama. Kinachoniumiza akili, nitampata wapi mwanamke kama Salama? Mimi nampenda sana Salama baba. Mwanangu, kaza roho. Ngoja nikupe story kuhusu mimi baba yako. Kabla sijamuoa marehemu mama yako, nilikuwa na mwanamke mwingine. Nilikuwa nimempenda mno, tena sana. Tatizo limekuja kwa sababu wazazi wake wamenibagua kwa sababu ya rangi. Lakini mimi nilikuwa nimempenda kweli. Nikaamua mimi kumuoa marehemu mama yako. Cha ajabu, mamako alikuwa amenipenda zaidi kuliko yule mwanamke aliyeondoka. Hivyo mwanangu, nakwambia usiwe unawazia kuhusu habari ya Salama. Kuna wakati mwingine ni lazima mambo yatokee ili maisha yaendelee. Kwa hiyo usije ukafikiria ukawazia sana Salama. Pidi! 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 Unanzalau we? Wewe unanzalau we? Pidi! Unanzalau? Kidawa, hebu geuka basi. Tumekutafuta sana. Kidawa mdogo wangu. Naomba unisamehe dada. Haikuwa dhamira yangu. Sikufanya hivi kwa makusudia. Haya yote amefanya mume wako. Naomba unisamehe dada yangu. Naelewa kila kitu mdogo wangu. Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwanzano nina kidonda. Hiki kidonda sijui lini kitapona. Huyu ninampenda, ila yakosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindani, kuna siku tunaishi hatuelewani. Mabaya yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani. Ila yote tisa, kukosa kosa ya msamani, ombe mimi yote lofanya. Ndio. Vipi ndugu yangu? Sorry nimekuweka muda mrefu. Kulikoni? Bwana Kai, niko hapa kwa sababu ya lile swala ambalo nilikuelekeza kwenye simu. Zudu bwana kaharibu. Mke wake alisafiri kama wiki 2 hivi. Hizo siku zote ambazo mke wake hakuwepo,
Zudu hajawahi kulala nyumbani hata siku moja. Kwa niko hapa ili tumsaidie huyu bwana. Tuandae chochote iza surprise au nini ili mradi tumuokoe kwenye ndoa yake. Sababu bila hivyo hii ndoa yake inakwenda kuharibika. Kwenye hilo ndugu zangu mtaniwia radhi. Maana nadhani hata wewe mwenyewe unaniona hapa nishajiandaa, kuna sehemu ninaenda na emergency. Kwa hiyo sitaweza kushiriki jambo lenu. Na kwa kuwa ile swali unaniambia kwenye simu, nikakuita tuongee ana kwa ana. Ila ndugu yangu sema ukweli, sitaweza kushiriki nanyi hilo jambo. Mtanisamehe sana. Samahani kidogo. Halo bwana Zudu. Mr. Rich, habari bwana? Safi tu za muda. Safi, sio wewe? Ndio, niko na Mr. Kai hapa kwa ajili ya lile jambo. Sasa sikiliza, mimi kuna mtu nimeshampata ambaye yuko vizuri kabisa. Hilo jambo ana uwezo wa kulimaliza kiukweli. Kwa hiyo wewe na Mr. Kai endeleeni na habari zenu nyingine. Kaka, una uhakika atalimaliza vizuri? Huyu jamaa ni mtaalamu tena ana uwezo mzuri kweli. Kwa hiyo wewe ondoa shaka katika hilo kaka. Ana uwezo wa kulimaliza kabisa. Basi kama itakuwa hivyo itakuwa vizuri sana. Basi poa. Haya, mimi nikutakie maandalizi mema. Bwana Zudu akasema amepata mtu ambaye anaweza kusolve hilo swala bila shida yoyote. Kwa sisi hatuna haja kuendelea kwenda huko. Ni jambo la heri. Basi naona tushafunga mjadala hapa. Kila kitu kitanyoka na imani. Basi haina shida, ngoja mimi nikuache. Sawa bwana, natakia kila la heri. Haya, asante. Sawa mwanangu, ukiondokaga huo unaagaga. Sasa unaondoka unaenda kwa shangazi yako bila kutuambia. Tunakutafuta huko hatukuoni. Nataka nimtume mama yako akufuate kwa shangazi yako. Shangazi yako anasemaje? Shangazi? Baba mimi sijakuwepo kwa shangazi. Ila mama anajua mimi nilipokuwepo wapi. Alosema mapenzi haya lazimishwi kweli wala hajakosea, licha ya kuonyeshwa vitendo mpaka maneno mwenzenu. Sadi. Naam. Mama mimi na wewe tuzungumze binafsi. Zungumza hapa. Hilo jambo lako ndako lisemee hapa, sisi wazazi wako tulisikie. Kwa sababu Sadi bado ni mchumba wako. Hauwezi ukatoka nao kaenda kuzungumza binafsi bila sisi kujua. Samanini wazazi wangu. Salama yuko sahihi. Naombeni nizungumze naye. Maana ni muda mrefu hatujaonana mimi na Salama. Naombeni sana, samahani wazazi wangu. Boss. Naam. Katika mazungumzo yenu usisahau kumwambia kwamba siku ya shughuli yenu mgeni rasmi atakuwa Mr. Pedidi. Kitapona huyu ninampenda, ila yakosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano. Surprise!
zako, sikupunze ila mbaya, sura yako na umbo lako nanifanya na kusala, naogopa sana rafiki zako, sikupunze ila mbaya. Sura yako na umbo lako nanifanya na kusala, naogopa sana rafiki zako, sikupunze ila mbaya. Sura yako na umbo lako nanifanya na kusala, naogopa sana rafiki zako, sikupunze ila mbaya. Tunda langu la thamani, usinilambe ukatema, ninavyokupenda mami, hakuna Dar es Salaam. Tunda langu la thamani, usinilambe ukatema, ninavyokupenda mami, hakuna Dar es Salaam. Kwani najua unapendwa na wengine, kama mimi hakuna. Kwani najua unapendwa na wengine, kama mimi hakuna. Ila kama mimi hakuna. Sura yako na umbo lako nanifanya na kusala, naogopa sana rafiki zako, sikupunze ila mbaya. Sura yako na umbo lako nanifanya na kusala, naogopa sana rafiki zako, sikupunze ila mbaya. Wow. Sadi, umeona kufanya nini ndani ya miaka mitatu? Hata salamu hamna. Leo unakuja unatafuta salama. Nilisha kuahidi salama, na kwenda nitarudi kwa sababu yako. Sadi, lini uliniaga wewe? Hiyo ahadi yako ulionipa utarudi lini? Hata kwenye swala la mimba mimi nilikudanganya ili nione upendo wako uko wapi kwangu, ila wewe unipendi. Nilijua kabisa kwamba unanidanganya, na ndio maana na mimi nikaamua wewe kukudanganya vile vile. Hata kuazima simu kwa jirani uulize Salama anaendeleaje, ulishindwa. Afu leo unakuja unataka unioe. Unanipenda? Sikupendi Sadi. Alosema mapenzi haya lazimishwi kweli. Alafu nikwambie kitu Salama, nina taarifa zote ambazo zilizokuwa ukifanya wewe na mwenzio PD4, ila nimerudi kwa sababu ya upendo wangu kwako. Sasa nikwambie kitu Sadi, hata sasa hivi ukinioa, jua hujamuoa Salama, ila umeoa mwili wa Salama. Sio mwili tu, hata nikipata bahati ya kuoa nywele zako, kwangu una thamani kubwa mno. Labda nikwambie kitu Salama, utakwenda utazunguka kote, lakini mimi ndo final. Utaolewa na mimi tu. Aisha, Nadia amekubali. Takaa sawa. Safi sana. Very good. Thank you very much. You have a seat. Thank you very much. Mr. Madam. She is my wife. Wow. She's so beautiful. Yes. Mke wangu, najua jana sijalala nyumbani. Huenda hii itakuwa imekukwaza. Lakini labda nikwambie kitu tu kwamba hata jana uliponiambia kwamba nigonge kitanda,
Niligonga, lakini nilijua tu wewe upo nyumbani. Labda nikwambie kitu mama, majukumu ya kikazi ndio yalinifanya jana nisirudi nyumbani, ila leo na surprise mamangu. Mr. Mwanadamu, gonga vitu. Kweli mwanzo nilikosa, nawe pia ukantosa, mahusiano yakaisha ukanisusa. Mama Salama, umeona mwanao anavitutia aibu. Mimi nimetengeneza mazingira aonekane kaenda kwa shangazi, sio mzurulaji. Huoni mwanao anatusumbua, anatufedhehesha mbele za wageni. Lakini hii ni kwa sababu tabia mbaya amerithi kwenu. Na ndio maana leo amefikia hatua kujibu upuzi kama ule. Baba Salama, unajua sipendi hizi kauli. Tena zinaniuzi sana. Hivi wewe unafikiria mimi sipendi mwanangu Salama akae maisha mazuri? Sipendi mwanangu aende akaishi maisha ambayo ya raha yenye pesa? Mimi mwenyewe napenda. Kitu ambacho kinachoniuzi wewe, mtoto anapokosea, jumba bovu unaniangushia mimi. Kwa nini? Yaani mtoto akiwa na akili ni wa baba, mtoto akiwa hana akili ni wa mama. Nyie wanaume mkoje? Amesema mwenyewe. Wewe hukumsikia? Akasema nilipokuwepo mama anapajua. Kwa hiyo wewe na mwanao mnanizunguka. Unapajua alipokuweko mwanao. Na ndio maana leo kapata kiburi cha kuzungumza hovyo kama vile alivyozungumza. Mume wangu mimi nishasema sipendi. Tena sipendi hizo kauli. Maana kipindi kile Salama anasoma ana akili, ulisema kanichukua mimi. Sasa hivi anafanya mambo yake ya ajabu, unasema kanichukua mimi. Mimi sipendi. Na kutukania familia yangu mimi sipendi. Sasa basi, kama unataka kujua mwanao alipokuwepo, niambie nikueleze. Ndio alikuwa wapi? Salama mwanao alikuwa kwa kina P. P? Tena sasa nimemkuta mwanao yupo kwenye mahaba mazito. Penzi limejaa hivi, mwanao analia mchozi huu. Analia, anamwambia yule mwanaume kwamba mimi nakupenda sana. P huyu ambaye taarifa zake nilizipata kwamba Salama anatembea na rafiki wa mchumba wake. Mimi nilichokifanya mume wangu, nikawatukana, nikaongea maneno machafu, mpaka mzazi wa Pia ametoka ndani akamwambia mwanae muache aende. Ndipo niliponiona nimerudi naye mtoto. Sasa nataka nikwambie, mimi nitadili na P. Haiwezekani P akavuruga ndoa ya mwanangu. Mwanangu hawezi kwenda kukaa kwenye upuzi ule, kwenye uchafu kama ule. Lazima Sadi amuoe Salama. Na mimi ndicho ninachokitaka. Mume wangu usimame. Wewe kama mwanaume, mimi na wewe. Tutengeneze maisha ya mwanetu, sio kukaa hivi kulaumiana, una akili sijui na nini. Mimi mwenyewe ninavyoona mume wangu hapa, ninatamani mwanangu aishi maisha mazuri. Kijiji chote hichi kinione mimi nakwambia niko vizuri na watoto wangu, mpaka na nyumba yangu inakuwa nzuri. Mimi mwenyewe napenda. Wewe unafikiri mimi napenda ya maisha tunayoishi mume wangu? Mimi mwanangu natamani aolewe leo, kesho mume wangu. Tusikae tukao tunagombana kwa sababu ya mtoto. Na ninachotaka mimi, wewe uende kule kama mwanaume ukasimame. Na safari hii mimi nitadili na P na atanitambua. Hawezi akavunja ndoa ya mwanangu. Atanitambua safari hii. Sasa huo ndio wanaume sasa.
Mke wangu, wewe ni mwanamke pekee katika hii dunia. Wewe ni mwanamke pekee uliyetawala maisha yangu. Dori, niseme tu kwamba hakuna mwanamke aliyenivutia zaidi yako. Hata wasimame wanawake 1000, mboni za macho yangu zitakuona wewe. You are a wife material. You are special. Nakupenda sana mke wangu. Na tena siku kama ya leo, mwezi wa 3, tarehe kama ya leo ya 16, ni kumbukumbu ya ndoa yetu. Nikaona nikufanyia surprise mke wangu. Kweli mwanzo nilikosa, nawe pia ukantosa, mahusiano yakaisha, kanisusa. Sapio, kama mimi ni wako. Mwongo mkubwa wewe. Unajua Mr. Mwanadamu, huwa mke wangu yeye aniamini. Yaani haamini kama mimi leo ningemfanyia surprise. Pia haamini kwenye mimi. Mke wangu, uongo wangu uko wapi? Kwa nini hutaki kuniamini? Mimi jana nilikuwa kazini. Mr. Mwanadamu. Come on. Mimi na wewe hatukufunga ndoa mwezi wa 3. Mimi na wewe tulifunga ndoa mwezi wa 8 tarehe 20. Na kuhusu wale ya jana ya kulala nje, mimi nishakusamehe. Mr. Mwanadamu. Come on. Kweli mwanzo nilikosa, nawe pia ukantosa, mahusiano yakaisha, kanisusa. Sapio, kama mimi ni wako. Acha tu shemeji, asikusumbue huyu. Siku zote watu walipokuwa wakiwasema wanaume, mimi nilikuwa nikikutetea sana wewe. Nilikuwa nikiamini kwamba mume wangu uko tofauti na wanaume wengine. Kumbe sio hivyo. Kumbe wewe ni chui ulojivisha ngozi ya kondoo. Mwanaume msaliti wewe. Mwanaume mbaya sana wewe. Endapo siku ikija nimekusaliti, nikaolewa na Sadi, basi ni ardhi ifunguke nidumbukie ndani. Naomba unionyeshe japo kidogo tu. Na hii itakuwa asili yangu mimi na wewe. Mke wangu hatajua. Mke wako mzuri tu, na ananifanyia mema katika nyumba hii, na kujihisi ni mtu mwenye furaha. Hajawahi kunivunja heshima hata siku moja. Hata mimi nakupenda pia, na ndio maana nahofia sana endapo akirudi na akichukua nafasi yake. Wow. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Gusa, achia, twende kwao.
zote zipo kwa jirani, ila yote tisa kukosa kosa ya msamaha. Niombe mimi yote nilofanya kwake yeye, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti wazee na vijana, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ananichiti leo kila jana, ananisaliti na maurana, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye dua.